What exactly do you think the new government should bring in the world of sports hapa 254? Kwa majina anaitwa Elijah Otieno. Mimi ni mchezaji wa cricket wa timu ya Kenya. Na lengo langu haswa ni kwa serikali mpya inayokuja. Ningependa zingatie cricket yani kutoka mashinani ili tuweze kukuza hizi talanta zinazokuja. Sababu wakati imefika sasa hizi cricket lazima irudi juu. Tumekuwa chini for long na tunaomba kama anaweza kuza hizi talanta mashinani ili tuweze kupata wachezaji watakao tu chezea kwa muda mrefu. Hapa naona ile mtu yule atachukushukani wa serikali, tayari serikali hii imepita ilishatle foundation ile sports fund na imekuwa ikisaidia wachezaji kwanza kwa upande ya cricket, because saa zile tulikuwa na mashida, account zimefungwa nini, hatuna hela, government ilikuwa inakuja through na sports fund. So sasa tungeomba serikali ni iweke sasa ikuwe sheria na iweke ku access hiyo pesa ikuwe free na accessible kwa all sports, ndio tuweze kujimudu kama wachezaji na pia iweze ku expand sports zote as general. Alright, wewe kama head coach, tumeona kwamba kuna national teams kadhaa ambazo inafika wakati wanafanya fundraising. Tuliona Simbas walifanya fundraising na sio Simbas peke yake. Unafikiri ni sahihi Kenya team ifika wakati ambapo wanafanya fundraising ili wapate kuenda kuattend international matches? Hiyo naweza kukujibu bila kuhofia chochote kwa jia kwanza. Na shukuru kwanza CS Ambassador Amina Mohamed ameshughulikia hiyo mambo. So far ukienda kwa ofisi yake mkiwa na shida yote ya hela na nini hautoki bure. Yeye mwenyewe anaweza toa pesa mfukoni akupatia sema bana head coach, na timu yako iko hivi awe shika hii. No, anatumia ofisi yake na ile channel inafaa. Kama sisi wana cricket tuko na testimony ya Amina, tulikuwa na shida tumekwama, tulipofika kwa ofisi yake mambo iliteremka. Hata tunaomba Mungu azidi kuwa CS. Alright, amazing. Ndio mambo yalivyo ndani ya Sports Eye Kenya. Mtazamaji, kama kawaida, kila kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Wale wa kimombo wanasema everything that has a beginning must have an ending. Mimi nasepa amekuwa head coach of course Kenya cricket. Until next time, God bless you.